y corona y meleta shida, y corona y meleta shida, ilitokea kule Wuhani, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu imeathirika. Tangia kile kisa cha kwanza ilitangazwa humu nchini, rais wetu Uhuru Kenyatta alitangazwa tumefikiwa. Papo hapo rais wetu pamoja nao mawaziri, Mutahi Kagwe yule wa afya, Masimo Ngangi mdogo wake. I corona imeleta shida, i corona imeleta shida, ilitokea kule Wuhani, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu imeathirika. Tukaletewa na viyeyuzi, tujizuie kupaka mikono, pia nazo barakoa, tujifunike nyuso zetu. Waliamua kutueleza njia muhimu za kujizuia, hapo ndipo tuligundua serikali inatujali. Njia muhimu za kujizuia kati yazo kuosha mikono kwa maji safi na sabuni, tujizuie nayo korona. I corona imeleta shida, i corona imeleta shida, ilitokea kule Wuhani, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu imeathirika. Tangia kile kifo cha kwanza kuripotiwa nchini Kenya, serikali ilitangaza mbinu nyingine za kujizuia. Kulitangazwa marufuku katika kaunti zilizoathirika, kule Kwale na Mombasa, kule Kilifi na Nairobi. I corona imeleta shida, i corona imeleta shida, ilitokea kule Wuhani, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu imeathirika. Hakuna safari ya kutoka wala kuingia Nairobi, hapo ndipo shida zangu, ndoa yangu iliharibika, mwenzi wangu ndio ingera, yule Meru alikuwa Meru, mimi hapa masikini, Nairobi niko kazini. I corona imeleta shida, i corona imeleta shida, ilitokea kule Wuhani, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu imeathirika. Mara hiyo mpenzi wangu njoo ingera kapiga simu, ni vigumu kuonana kwa sababu ya hii lockdown, elitafuta mke mwingine, tumetengana jia upali, na kuombea maisha mema, corona umetupata laka. I corona imeleta shida, i corona imeleta shida, ilitokea kule Wuhani, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu imeathirika. I corona imeleta shida, i corona imeleta shida, ilitokea kule Wuhani, mji mkuu kule Uchina, baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu imeathirika. Y
corona imeleta shida, hii corona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tangia kile kisa cha kwanza ilitangazwa humu nchini, rais wetu Uhuru Kenyatta alitangazwa tumefikiwa. Papo hapo rais wetu pamoja nao mawaziri, Mutahi Kagwe yule wa afya, Masimo Ngangi mdogo wake. Hii corona imeleta shida, hii corona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tukaletewa na viyeyuzi, tujizuie kupaka mikono, pia nazo barakoa, tujifunike nyuso zetu. Waliamua kutueleza njia muhimu za kujizuia, hapo ndipo tuligundua serikali inatujali. Njia muhimu za kujizuia kati yazo: kuosha mikono kwa maji safi na sabuni. Tujizuie nayo korona. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika.